kila kilichotegemezwa na mtukufu kimetukuka. Katika maisha yako fanya bidii mudhafun ilaihi wako awe mtukufu, kwa sababu kila ukitegemezwa na mtukufu, ukijaribu kujipamba na mtukufu, na wewe utakuwa mtukufu. Mbwa, sote twajua mbwa kwamba mbwa ni najisi. Twajua kwamba mbwa akikuramba sugi pale mahali ni mpaka upaoshe mara saba, ihdahunna biturabi. Mbwa ameingia peponi kwa sababu mudhafun ilaihi wake ni watu wa peponi. Angalia kwa Kiarabu utasema kalbu ashabil kahfi. Umeona? Kalbu ashabil kahfi. Yani yule mbwa yeye ni mudhaf. Mudhafun ilaihi wake ni nani? Wale ashabul kahfi, kwa sababu wao ni watukufu. Ashabul kahfi walipojaliwa walale miaka 909, na huyu mbwa kwa sababu ni mbwa wao, ni mudhafun ilaihi wao, na yule mbwa pia amelala miaka 309. Az-Zamakhshari katika jumla abiati zake aliandika akasema, faza kalbun bihubbi ashabi kahfin kaifa hubbi bi ali baiti Muhammad. Asema ikiwa mbwa leo amefaulu kwa sababu mudhafun ilaihi wake ni ashabul kahfi, mbwa wote siku ya kiyama ataambiwa kunu turaban, mbwa wote duniani, lakini mbwa wao peke yake, na yeye atashika laini. Ashabul kahfi wakiingia peponi, na yeye ataingia peponi. Kwa nini yuingia peponi? Kwa sababu alikuwa amekubali kuwa mudhafu wa watu ambao ni watu wa wapi? Wa peponi. Hii ndio hali, ndugu zangu. Ukiondoka leo katika jalsa hii ya Mtume, nenda ukafikirie wewe ni mudhafun ilaihi wa nani.